two people have lost their lives after being swept away by flood waters while harvesting sand at Loisukut River in Doldol, Laikipia North. The two victims were part of a group trying to free a lorry which had got stuck in the river after developing mechanical problems when two dams upstream unexpectedly broke their walls, sweeping them away. One body has been recovered. Search and rescue operations are currently underway with hopes of locating the second body. Alitoka kwa maji, alijaribu kuogelea. Aliogelea, akaambia wengine wamshike, lakini wengine waliwezeka maji. Yeye mwenyewe alipata mti na akaishika hiyo mti na akatoka kwa maji. Lakini wawili walishindwa kuogelea. Na huyo alikuwa mwenye lori, mwenye ambaye alikuwa tani boy, huyo alitoka akiwa hai. Kwenye tulikuwa tunasanga mchanga, gari ikakwama kwanza. Tukangangana, tukatoa gari. Tukaenda, tukaweka mchanga, tukapandia. Kwenye tulikuwa tunataka kupandia, gari ikafunja sprocket moja. So mguu zikashindwa kusunguka, mguu za nyuma. Maji, kwenye tuliona silent, tuliona maji. Sisi tukiwa wanani, tukapandia. Tukawacha watu watatu wakiwa ndani ya gari.